Kikuleto. Kikuleto. Adios. Kuna mabeshte hapa hivi. Oh yeah. Hawa naruka, mimi nilikataa hiyo mchezo. Bala, wewe ni muoga. Pia ameruka. Ndio huyu msa wa Runda pia. Twende peleka Urunda tuone. Twende Runda. Ndio hiyo. Ehe, hapo sawa, hapo next. Next. Ah, kuja eh. Pia unaruka. Unaruka na yeye. Mo, nakao. Unaruka na nani? Unaruka. Ah, unaruka na yeye. Kaka mbele yangu. Kuja mimi nianzie. Ya Kayole. Rudi, nishikilie. Kayole hapa pia. Pia naruka. Kikule tuwe nyewe huku hivi izeda mtu wangu check it unajua mimi si mingi yo ni aje tuko hapa hivi kikuletwa watu wanajibamba watu wana swim hii place maji ni clean lakini ni deep see that.